Hii mama hiyo. Alafu niulize kwa nguvu watu wasikie, niulize kwa nguvu. Niulize kwa sauti kubwa. Tulieni jamani kidogo tumsikilize mama. Kuna mambo yanatendeka. Aha. Wanawake kwa wanaume. Sawa. Tunauliza hii sheria au uzalishaji au ubakaji au nini? Naye baba. Haya, asante sana. Sikilizeni haya mambo yapo. Mama. Mtu mzima ana uwezo wa kifedha au kimadaraka, akatafuta kijisichana kizuri kidogo kabisa, mimi nitakamkuoa, na ikawa anampa kila kitu, mpaka mnashangaa, wewe nguo hizi unazitoa wapi? Hapa nipa mama fulani, lakini wewe kwa sababu unaona ni mwanamke una